maana gani na inaleta chachu gani kwa upande wa Simba? Kuna level Simba yupo, kwa hiyo ni hongera kwao Simba. Sikona Al Ahly, naam, sikumona Wydad. Hawa ambao wameingia wana style Al Hilal Omdurman. Msimu huu watu wameamua nyavu zitikisike. Mchezo mzuri licha ya Garnacho kutoanza, lakini kufungua milango yake ya kufunga magoli. Wanavyoanzaga kama utani, umeona kama hivyo wameshinda goli moja. Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa ndani mwana michezo mwenzangu. Nikukaribisha mtazamaji wa FJTV ndani ya kipindi cha kupendwa cha Sports Recap. Mimi ni Neema Kayuba, kama kawaida nitakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo unahitaji kuyafahamu kwenye upande wa kimichezo, na sitakuwa peke yangu. Nitakuwa na Captain Jackie Musha ambaye pia yeye yuko hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi kiundani zaidi kwenye mambo yote ya kimichezo ambayo yanatokea ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kubwa zaidi leo tutaenda kuangazia tuzo za CAF ambazo zimetangazwa kuwania macho na masikio ya watu wengi. Alikuwa anatarajia kuona ni nani kwa upande wa Tanzania ataenda kuwania tuzo, na rasmi Simba ameingia kwenye kinyang'anyiro cha timu bora barani Afrika, lakini kwa upande wa wachezaji ni Shomari Kapombe pekee ambaye ataenda kuwakilisha taifa la Tanzania, lakini ataenda kuwakilisha klabu ya Simba. Na kimataifa zaidi tutaenda kuangazia michuano ya UEFA ambayo inaendelea kulindima kwenye mataifa mbalimbali. Timu mbalimbali zinajitoa na zinafunga na zinapata ushindi. Salia nasi, tunarejea muda si mrefu. Elejea tena mtazamaji wa FJTV, na kama unavyomuona Jackie Mush tayari amejaa ndani ya nyumba, amejaa kwa ajili ya kukupa uchambuzi ambao unahitaji kuyafahamu yale mambo yote ambayo unahitaji kuyajua ya michezo ya hapa ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwema Jackie? Kwema Kayuba. Muendelezo ni ule wa kuvaa miwani. Mungu ni mwema. Sasa hivi hata bila miwani naweza mkaona, lakini nimeshauriwa na hivyo asubuhi. Basi ni sawa. Tuende moja kwa moja kwenye taarifa zetu za hapa ndani. Simba kwa siku ya jana ametangazwa kuwa ni klabu ambayo itawania ile tunzo ya klabu bora kwa hapa Afrika. Na lakini pia ukienda mbali zaidi kwa mchezaji ambaye anashiriki ligi ya ndani ya hapa Afrika, Shomari Kapombe naye ameingia kwenye watu 10 ambao wataenda kuwania. Hii ina maana gani na inaleta chachu gani kwa upande wa Simba kuendelea kufanya vizuri lakini kwenye vilabu vingine? Kwanza mimi ni pongeze klabu ya Simba kwa maana kuwa kuteuliwa moja ya vilabu 10 kutoka Afrika kugombea tuzo. Hii inakuonyesha kabisa kuna level Simba yupo. Kwa hiyo ni hongera kwao Simba. Then sasa hapa inabakia kwa uongozi wao ni jinsi gani wanaweza ku maintain hii hali iwe na muendelezo. Sio leo Simba anaingia kwenye klabu bora inagombania tuzo, msimu unakuja Simba tumuone. Kwa hiyo mimi niwapongeze Simba, ni dalili nzuri. Kwa upande wa Shomari Kapombe ambaye ni beki, kama tunavyojua nafasi za mabeki mara nyingi huaga haziangaliwi wala hazitajwi sana pale ambapo timu inapata matokeo mazuri, lakini ambapo timu itakuwa inafanya vizuri basi wanaangalia safu ya ulinzi ikoje. Kwa Shomari Kapombe kwa msimu huu kwenye upande wa kombe la shirikisho msimu uliopita alifanya vizuri akiwa na timu yake, kuisaidia timu isifungwe mabao mengi na kupoteza, lakini yeye mwenyewe binafsi katika ukiangalia kwenye ile mechi ya maamuzi ya kuingia nusu finali uliona alipiga penalti ya mwisho ambayo ilikuwa ina uongozi kwa upande wa Simba. Kuingia kwenye kuwania hizi tuzo ina maana gani kwake? Lakini tukumbuke hapo mara ya mwisho Simba kwenda kwenye hizi tuzo za CAF ilikuwa ni kipindi kile ambacho walichukua goli bora la msimu. Ukiangalia kwa Shomari Kapombe na watu ambao wanaenda kuania nao, unaona nafasi yake ya kupenya hata kuingia kwenye mbili bora. Kwanza kuteuliwa kwake tu Shomari, hii ni sifa kwake na pia inaonyesha kabisa kazi aliyofanya watu wanaiona. Yaani licha ya kuchukua ni swala lingine, lakini kuteuliwa pia ni swala lingine. Kwa hiyo kwake mimi naona ni hongera kwake, kazi imeonekana, lakini kusema kwamba kuchukua kwa sababu pale kuna watu sijui naelewa, kuna kina Osama Lamlawi hapo ndani, wakina Festo Kalala Maelo hapo ndani sijui naelewa. Kwa hiyo swala la kuchukua hilo unasubiria wapiga kura, lakini yeye kuteuliwa kwake ni CV kwake, pia inaongezea morali kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Nikiwa napitia zile klabu ambazo zinagombania bora kwa Afrika, sikona Al Ahly, sikumona Wydad, timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri na zilikuwa ni nne bora. Msimu uliopita
ulikuwa ni mgumu kiasi gani kwa klabu ya Al Ahly mpaka kwa msimu huu kwenye tuzo hakuna kipengele ambacho kimepenya. Kwenye mchezaji bora sijaona ametoa, lakini klabu bora hayupo kwa hizi ambazo zinawania. Ni aina gani ya msimu ambao ulikuwa kwa sababu ukiangalia vilabu ambavyo vimeingia ni vile ambavyo vimeingia nusu finali na kidogo kwa robo finali. Tumemuona Constantine hapo kaingia, Albert Kane hao ambao walifika kwenye hatua nzuri. Hii maana ya kuingia kwenye hii 10 bora na hizi timu zote ambazo zimeingia ushindani wake. Turudi kwa Simba ambaye ndo anaiwakilisha kwa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara. Anaiwakilisha vizuri bendera. Simba kupenya, turudi kwenye klabu. Anaenda kupenya ukizingatia hakuna timu kubwa ambazo zimeenda anaenda kushindana nazo ukimtoa Mamelodi. Ukisema hivyo karibu walikuwa unakosea. Kama Berkane sikaingia naye finali. Sahi. Constantine sikamtoa. Sahi. Kuna mtu kama Orlando Pirates. Ni moja ya vilabu ambavyo msimu uliopita walishangaza sana umati kwa sababu tukumbuka hata Al Ahly walikutana na mechi ngumu dhidi ya Orlando Pirates. Kwa hiyo kuna timu ambazo zimeingia, timu ambayo mimi naona imeingia kutokana tu labda na details zake za nyuma ama alama zake za nyuma ni ASEC Mimosas, sijui unaelewa, lakini tukija kwa mtu kama Pyramids tunaona kama mabingwa wa Afrika, sijui unaelewa. Hawa Simba na AS Berkane walikutana finali msimu uliopita. Kwa hiyo vimeingia vilabu ambavyo ni vikubwa Kayugwa. Hii Al Ahly kutokuwepo inaonyesha kabisa msimu uliopita tunajua walitolewa na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo inaonyesha kabisa hawa ambao wameingia wana style. Al Hilal Omdurman tumeona kazi kubwa Ibenge aliyofanya ndani ya Sudani. Kwa hiyo kwa hivi vilabu ambavyo vimeingia Kayugwa vina style. Naomba nipe tatu bora yako ya hivi vilabu ambavyo unaona vinaenda kushika ile nafasi 3 za juu. Okay, kwa haraka namba 1 mimi nampa Pyramid. Namba 2 nampa AS Berkane. Namba 3 nampa CR Belouizdad. Belouizdad ya Moshi. Naam. Kwa nini? Kwa sababu umeniambia nichague. Hayo ndo machaguo yangu. Ukianza tena kuniuliza kwa nini Kayugwa nitakupa sababu nyingi. Lakini hivyo ndo sababu moja. Kwa nini Belouizdad na sio timu kama tuachane na hiyo. Sasa tumalizie wajifunze vilabu vingine kwa kupitia kwa Simba jinsi ambavyo wanafanya kwenye upande wa kimataifa. Kikubwa ni kuwa na uongozi bora. Ukiwa na uongozi bora haya yote yani utafanikiwa, ila ukiwa na uongozi wa janja huwezi fika, kwa sababu Simba wamefika hapa sio kwa bahati mbaya. Tumeona jinsi walivyo struggle, tumeona jinsi walivyopambana misimu 2 misimu 3 nyuma, kwa sababu hapa wapo kwa sababu ya alama. Mpaka sasa hivi tunazungumzia Simba ana alama takriban 48 ambazo zimemfanya awe namba 5 Afrika, sijui unaelewa. Kwa hiyo hivi vilabu vingine vikitaka kufika alipo Simba hakuna shortcut, ni kufuata process, kupambana, kufika malengo yako, kwa sababu hapa kuna kwamba ile labda tunachezesha draw. Hapana, alama zako ndio zinazokufikisha pale. Kwa hiyo wapambane. Unamwona Yanga naye akienda kufurukuta nafasi aliyoko huko chini kutokana na uongozi wa Engineer Hersi msimu ambayo ameingia ndani ya Yanga. Yanga cha kwanza ngoja tusubirie waingie group stage. Kwa maana hizi alama zinaanza kukotwa ndani ya group stage. Wakiingia, wakivuka, wakifika hata nusu finali, kuna alama watakuwa wamekusanya na hii itawaboost kusogea juu, lakini wasipofika huko tutaendelea hapa. Sawa, kwa upande wa klabu ya Yanga ni kujifunza na kuendelea kufanya vizuri kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kombe la shirikisho, kwa sababu ukifanya vizuri kimataifa lazima utaonekana na utaongelewa. Simba amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri kwenye kimataifa hapa Afrika. Robo finali kwake ni sio story tena. Labda Simba ishia hatua za makundi au wapi. Sisi hatuna la ziada kwenye upande wa taarifa za hapa ndani, na moja kwa moja Joaki Mushi tuende kwenye upande wa kimataifa. Na hapa kubwa zaidi ni UEFA Champions League ambayo inaendelea kutoa sana magoli. Msimu huu watu wameamua nyavu zitikisike, nyavu ziende kusema kwamba kuna watu ambao wanastahili kucheza mpira. Chelsea na Ajax, Chelsea anaokota magoli, Ajax ni moja.
Ukitaka kuangalia mchezo ulikuwa mgumu, ulianza vizuri, sijui unanielewa. Tukumbuke Ajax walipata red card, na ile red card ndio kama aliwatoa mchezoni. Baada ya pale unaona Chelsea wanapata faida ya penalty, utapewa penalty mbili, Enzo Fernandez anascore, bwana mdogo Gustavo William anascore. Kwa hiyo unaona kabisa Chelsea ni miongoni mwa timu ambazo kwa sasa hivi yani ukiziachia nafasi wanakuadhibu. Angalia mtu kama Caicedo toka game na Liverpool ilishamjengea confidence ya kupiga, hata iko mbali anajaribu. Umeona kama ile goli yuko mbali kajaribu. Kwa hiyo Chelsea ni miongoni mwa timu ambayo kwa sasa hivi yani kama defense line yako unakutana ni ya ovyo hautaoga goli nyingi. Umeongelea swala la kadi nyekundu. Jana kabla ya mchezo kuna mchambuzi mmoja aliongea kwamba Chelsea sasa mzipumzishe kadi nyekundu. Imekuwa ni muendelezo kwa kupata kadi nyekundu kwenye mchezo wowote ule. Lakini jana ikaangukia kwa upande wa Ajax. Waliweni vipi kutohimili tena ile mikiki na kutokupata kadi nyekundu ambao kwao imekuwa tena ni kama kawaida kupata Chelsea? Ni aina ya wachezaji pia unaweza kumsifu Enzo Maresca na option yake iliyokuja ya wachezaji wake. Unaona wakina Gusto walikuwa wanacheza, unaona vijana wa bwana mdogo kama Emiliano Estevao alianza. Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu kakaa na wachezaji wake, nadhani wale wachezaji wakubwa kashawaelekeza kina Enzo nini cha kufanya, kina Caicedo nini cha kufanya. Ndio maana unaona Chelsea walikuwa na mchezo mzuri licha ya Garnacho kutoanza, lakini umeona Chelsea wamepata ushindi jana. Chelsea wamepata ushindi. Tungeukie bingwa wa siku zote wa hii michuano Madrid, ambaye yeye hakutaka mambo mengi. Mbele ya Juventus dakika 57 kamba. Goli hilo likadumu ndani ya dakika 90. Rasmi Bellingham amefungua milango yake ya kufunga magoli baada ya kurejea kutoka kwenye majeraha. Jude ulikuwa tunamjua ametoka Dortmund, ni mchezaji ambaye alikuja akawa tegemeo. Kuna kipindi ndo alikuwa ni mfungaji bora wa klabu ya Madrid. Kwa hiyo unaona kabisa majeraha ndo alifanya Jude akawa nje, majeraha ndo alifanya Jude watu kama wakamsahau. Lakini kwa mechi ya jana dhidi ya Juventus, mechi ilikuwa ngumu, unaona kazi kubwa aliyofanya Vinicius, goalkeeper kashinda kuzuia ule mpira, akaupanchi ukamguda Jude eneo sahihi akascore. Kwa hiyo mimi naona Madrid uzuri wa Madrid kwenye michuano wanavoanzaga kama utani. Umeona kama hivyo wameshinda goli moja, hilo utashangaa Madrid wapo 16 bora, utashangaa Madrid wako robo final, utashangaa Madrid wako final. Kwa hiyo kwa kama Madrid na wachezaji wao jana nimeona Eder Militao, nilifurahi sana. Madrid wako vizuri. Kwa upande wa Jude ambaye amerejea na kutoka kwenye majeraha na ameanza vizuri kwa kuscore goli moja. Unaona mwendelezo wake ukiendelea hivi ama tumpe muda na dakika chache ambazo zitamjenga zaidi? Jude kama anakuwa iko fit 100% ni mchezaji muhimu na mchezaji ambaye anahitajika kuanza. Ukiangalia combination yake jana na Valverde unaona kabisa ni watu ambao ni kama tayari wako pair. Kwa hiyo akiwa vizuri, akiwa 100%, Jude ni mchezaji muhimu na ni mchezaji ambaye hawezi kukaa nje kwenye kikosi cha Madrid sasa hivi. Sawa, sisi hatuna la ziada, tunamaliza hivyo kwenye upande wa taarifa za hapa ndani kimataifa pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Neema Kayugwa, kama ilivyo kawaida nilikuwa hapa kwa ajili ya kukupa yale ambayo unahitaji kuyafahamu kimichezo. Lakini Joakim Musha alikupa uchambuzi undani zaidi. Joakim Musha tunaomba. Mimi naondoka kama Bubaista. Shomari Kapombe. Basi sawa, mimi naondoka kama Simba mnyama. Naweza kaingia kwenye kuonia tu. Sawa, Sawa, endelea kusalia nasi ndani ya FGTV.